بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة كبنسيتم تم محمد صلى الله عليه وسلم ندوغي زنقوني كتك إيمان ني اليتيم بروجكت جروب. Leo tukiwa tumebahatika kufika katika kijiji cha Jimba katika eneo bunge la Rabai, tukiwa tumekuja kuwaletea amana ya buza moja la maji hili mnaloliona mbele yenu ndugu zanguni. Kwanza kabisa mtambue Aliyatim Project Group tuko katika kijiji hiki cha Jimba bado kuja kumwakilisha shekhe wetu Muhammad Abdiobo. Pili, sababu kuu ama msababishi mkuu wa Aliyatim Project Group kufika katika kijiji hiki cha Jimba ni our sister from Dubai. Our sister from Dubai ndiye ameweza kudhamini gari hili ndugu zetu jamii ya kijiji cha Jimba leo na wao waweze kufurahia kutia katika midomo yao maji ya fresh. Dada yetu ukiwa Dubai, sisi tukuombea Allah subhanahu wa ta'ala akupe kila la kheri. Tukuombea sadaka yako hii uipate kwenye mizani ya hasanati zako. Tukuombea kwa Allah kama ulivyokuwa sababu ya jamii ya kijiji cha Jimba kuweza kufurahika na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala akufurahishe hapa duniani, akufurahishe na kesho akhera. Ndugu zangu, ni hali ni mzito, si ya kuelezwa haya, bali mwashuhudia nyote katika video yetu hii. Kila aliyebahatika kuweza kutupa jicho lake kwenye video yetu hii, nafikiri yupata taswira kamili ya hali namna ilivyo mzito katika vijiji vyote kwa jumla. Hapa ninaye dada yangu, mama yangu, mwenyeji wa kijiji hiki, atupatie kalimatu shukuru inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli huku kwetu Rabai kuna shida ya maji, na hata huyo aliyejitolea basi kutuletea huu msaada, Mwenyezi Mungu atumjalie kila la kheri, amfungulie baraka rabbil alamin hivi katika huu limwengu na kesho akhera rabbil alamin. Mwenyezi Mungu tunamuombea kila jema limfikie yeye rabbil alamin. Na tulikuwa tunaomba hii shida, tumechukua karibu within 10 years miaka 10 hatujapata maji fresh. Kwa hivyo tunashukuru kwa msaada wenu, na Mwenyezi Mungu awajazie kila la kheri inshaallah.